Zaidi ya wanafunzi 1000 wa shule ya upili ya wasichana ya Eregi wameruhusiwa kwenda nyumbani kufuatia chamko la ugonjwa tatanishi ambao umesababisha kulazwa kwa wanafunzi 106 katika hospitali mbalimbali. Uamuzi huo uliafikiwa baada ya mkutano kati ya wazazi na uongozi wa shule hiyo. Hata hivyo, baada ya utathmini ya hali hiyo, baadhi ya wazazi waliamua kuwaacha wanafunzi wao shuleni ili waendelee na masomo. Tazama. Wazazi wengi wa wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana Iregi wamechagua kuwaondoa wanao baada ya maradhi yasiyojulikana kuchipuka shuleni humo hapo jana. Kufikia leo, idadi wanafunzi waliombukizwa maradhi hayo ilikuwa zaidi ya 106, wakiwa wamelazwa katika hospitali za Kakamega level 5, Shibwe level 4 na Iguhu level 4. See a very early around no cases of children shaking their legs and so on, and everybody is now very happy. There are some in class, things are going on well, parents are pinging their students, some are saying no, let them be here. Baadhi ya wazazi hata hivyo waliamua kuacha wanao shuleni, haswa wale wa kidato cha 4 ambao wanajiandaa kwa mtihani wa kitaifa. Mpata mtoto akiwa nzuri, si vile nilikuwa natarajia nimpate, but nimempata akiwa hata na afya nzuri zaidi kuliko vile nilimuacha. Na muacha juu akiwa shuleni, si ni rahisi apate matibabu kama kutatokea chochote kuliko niende naye nyumbani. Nimekuja kuona mwanafunzi wangu hapa Iregi Girls kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna ugonjwa ya magoti, lakini sikukuta akiwa kwa hali mbaya. Wengine wamechukua watoto wao nyumbani, lakini mimi nimeonelea abaki kwa shule kwa sababu akiwa shuleni ako kwa mkono mzuri ya serikali. Mimi nikienda naye nyumbani naweza kushindwa kumtibu. Kufikia saa 10 alasiri leo, zaidi ya wanafunzi 1000 walikuwa wameondoka shuleni na kuacha wanafunzi wasiozidi 500 kati idadi kamili ya wanafunzi 1600. Most of the students who do not actually want to go home are fourth form. And they not see in another 3 months the national examinations will be starting. Maybe in another day or two, we might see more parents insisting that their children who might have gone home during the panic yesterday or this morning, returning to school to prepare for the exam. Hata hivyo, uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba wanafunzi hao wamepoteza kiwango kikubwa cha maji mwilini. Kwa mujibu wa usimamizi wa shule hiyo, sampuli za damu zilizochukuliwa kutoka kwa waathiriwa zinafanyiwa uchunguzi katika taasisi za utafiti wa matibabu nchini KEMRI, jijini Nairobi na Kisumu. Give us in mind, Darubini.